Hii napika matumbo. Hii ingine napika nini? Hii ni ya rambu zichemisha. Zichemisha. Hapa ni pilau mbani na ndere. Pilau. Kia tumu ni inafo. Oh, pili. Yes. Kukuni mautamu leo. Mkubei! And the best station ever, Kanyam Chom. Already nice big size. Avocados and bananas. Tajuaje nyumba ni wa Kisii jamani. And we have the dogs. There's a lot of dogs in there. About 10 dogs in there.